Karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Wimbo wa kuingia ni wa 148. Yesu mimi nawe. Twende kwa Yesu mimi sana asemapo huruma zake zitita
hapo, kijana njoo, njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi, kuonana na milele kukaa. Atwambia furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii. Njoo, njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi, kuonana na milele kukaa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Karibu katika ibada yetu ya siku ya leo katika vitabu vyetu vya sala vya ibada, ukurasa wa 2. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwaridhi wa baraka za Mungu. Tumefanywa mpya kwa njia ya Roho wa Mungu. Sote tuwamoja katika Kristo. Nawaambieni, ndivyo itakavyokuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya kutubu kwa mwenye dhambi mmoja kuliko kwa ajili ya watu 99 wanaojiona kuwa wema wasiohitaji kutubu. Nitarudi kwa Baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa Mungu na nimekukosea wewe pia, stahili hata kuitwa mwanao. Kanisa, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukisungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamea dhambi zetu na kutakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Baba, ushie Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako zote tumetegemea, bali kupitia kwa mwanao tukaribia kiti chako enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Rehemu Bwana, tusaidie makosa yetu, jalie furaha, msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye kufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tupokee hakikisho la msamaha wa dhambi zetu. Mwenyezi Mungu Baba, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kurejea toba wafu wa hai na waliopotea, umrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Wamebarikiwa wakati mwako, Bwana. Watazimba sifa zako siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Utukufu kwa Mwana aliyezaliwa mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kuishi Bwana Mungu wetu milele. Haleluya. Wimbo wa ushindi, ukurasa wa 9. Sisi wote nitapita milango ya hekalu lake kwa shukrani, naingia nywani mwake kwa kusifu. Nitasema hii ndiyo siku Bwana aliyoifanya, nitafurahi kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha, nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha, nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha.
Basi tuendelee kusimama kwa ajili ya zaburi yetu ya siku ambayo ni Zaburi ya 28 katika hali ya majibizano. Tuendelee kusimama zaburi yetu ya siku. Zaburi yetu ya siku ambayo ni Zaburi ya 28 katika hali ya majibizano. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 28 katika hali ya majibizano. Ee Bwana, nitakuita wewe, mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana nao washukao shimoni, ikawa umeninyamalia. Uisikie sauti ya dua yangu, nikuombapo, nikipanulia patakatifu pako mikono yangu. Usinikokote pamoja na wasio haki, wala pamoja na watenda maovu, wawaambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao mna madhara. Wape sawasawa na vitendo vyao, na kwa kadri ya ubaya wa kufanya kwao. Uwape sawasawa na kazi ya mikono yao, uwalipe stahili zao. Maana hawazifahamu kazi za Bwana, wala matendo ya mikono yake. Atawavunja wala hawatawajengea. Na ahimidiwe Bwana, maana ameisikia sauti ya dua yangu. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu kwa maisha. Uwaokoe watu wako, ubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ndivyo sasa, na hata milele ndivyo. Amen. Somo la kwanza, tuketi. Somo letu la kwanza ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ile ya 6 kuanzia aya ya 4 hadi 9. Kumbukumbu la Torati inapatikana kwenye Agano la Kale, sura ile ya 6 kuanzia aya ya 4 hadi aya ile ya 9. Kumbukumbu la Torati 6:4 hadi 9. Sikiza, Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watu wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Aya ya mwisho nasema kwamba tena yaandike juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana. Tutawimba wimbo wa Zakaria ukurasa wa 14. Wimbo wa Zakaria, sisi wote. Atukuzwe ametupatia Mwokozi shujaa, mzao wa Daudi mtumishi wake, aliyeahidi hapo kale kwa njia ya manabii wake watakatifu, kwamba atatuokoa mikononi mwa adui zetu na kutoka mikononi mwa wote wanaotuchukia. Alisema atawahurumia wazee wetu na kukumbuka agano lake takatifu. Alimwapia Abrahamu baba yetu kwamba atatujalia sisi tukombolewe mikononi mwa adui zetu, tupate kumtumikia
kumtumikia bila hofu, tuwe wanyofu na waadilifu mbele yake siku zote za maisha yetu. Nawe mwanangu, utaitwa nabii wa Mungu mkuu, utamtangulia Bwana na kutayarishia njia yake, watangazia kwamba watakaopotea dhambi zao. Mungu wetu ni mpole na mwenye huruma, atatuondolea mwanga kutoka juu na kuangazia wote wanaokaa katika giza kuu la kifo. Aongoze hatua zetu katika njia ya amani. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele. Amen. Somo letu la pili linapatikana katika kitabu ya Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari ya kwanza. Tutaruka kuanzia 11 hadi 19. Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa kwanza, tutaruka kuanzia 11 hadi 19. Nasoma. Maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake na kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, tukuse mwanao, ili mwanao wako naye akutukuze wewe. 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwao. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilolipa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lake ulilonipa, na kwa kutukuza, wala hapana mojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, hili andike litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya yanasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu itimize ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, na kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Mstari wa 19 na wa mwisho, na kwa ajili ya hao najiweka wako mwenyewe, hili na hao watakaswe katika kweli. Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si watoto wa Sunday school,